Baada ya kuwakaribisha ndio alirudi akawauliza, si mnajua ile kazi mlikuja kufanya huku? Vijana wakaangaliana, nikaambua hebu simama, toa vua manguo zote. Mimi ninavua juzi sasa na wako wengi kwa nyumba. Ninavua manguo zote. Naambua lala. Waliweza kunitumia, siku hiyo walikuja 4. Wote 4 wakanitumia. Gang ya fu. Pamoja na yeye sasa wako 5. Na mzee wako. Na mzalia mtoto. Nimemhesabu hapo. Wakanitumia na sasa wakitumia wanaenda. Sasa mimi nakaa kuumia juu naona ile kidonda haijapona. Naoni kidonda. Na huyo mwanaume anakuambia ujue sasa waamue. Left ni ward, right nikikugusa na right ujue ni mortuary. Sasa nimekuwa tu kama punching bag pale. Kazi yangu ni kujikinga. Huyu mtu anakupiga mpaka anakuambia umpe masaa ya kupumzika vile amechoka kukupiga. Na wewe uko chini saa hizo hata ujiwezi. Pole sana. Sasa unakuta umepigwa mpaka saa zingine unakuta uko hospitali. Na ukiwa hosi hawezi toka pale. Ndio usiarauke upeane statement ni nini imeendelea. Sasa walikuwa wanasema wamenipata na huko kwa njia kaa nimepigwa na wakora. Ninatibiwa narudi nyumbani. Sasa ilifika mahali hiyo vita imekuwa imezidi kabisa mingi. Juu hata ilifika mahali alikuwa ananichapa mpaka na huyo mtoto wake kumtumia kaa kiboko. Ani anashika mtoto miguu kunigonga naye. Unaona? Kuna mahali sasa ilifika. Siku hiyo nakumbukaga sasa vile alinirusha kisu. Hii ni kisu ilikataa. Ikanigwara nikaendeka vile niliondokea hivi. Akawa amerash kwa mtoto miguu. Sasa kwenda kunigonga nikawa bado niko chini. Akagongesha mtoto ukuta. Mtoto msichana ama ni kijana? Ni kijana. Akakufa. Alikufa. So hey guys, welcome back again and this is Bob Shakula Show, bring you stories za kuelimisha pia za kuhamasisha jamii. Ndiposa leo niko hapa and I'm here with a sister ambaye ako na story. She has a story which I'm sure shall educate us at the same time itaweza kutuhamasisha kama jamii. And I keep on telling you guys, if you have such an amazing story, feel free to share with us via my contact iko pale chini katika kila video 0758527229. Welcome guys, welcome to Bob Shakula Show. Karibu sana. Asante. Kwa jina naitwa Caesarian 𝐒𝐥𝐻𝐬𝐲. Nimezaliwa kutoka upande wa Kericho. Na nikiwa mzaliwa upande wa Kericho nililelewa na wazazi wangu, nikasoma na nikamaliza penye nilifika shule. Baada ya hapo nilitoka tu kama watoto wengine kwenda kutafuta ajira yangu ya kila siku. Ndiposa nikajikuta nimefika Nakuru. Wakati huo nilikuwa na miaka 15. Nilipofika Nakuru nilikosa kazi juu nilikuwa na umri mdogo. Sasa ikabidi nikaanza kusurura huko mtaani na chokora, nikilala kwa mitaro. Mpaka wakati kufika kama miezi 3 hivi 4 nikapata gain yenye tutakuwa tunatafuta na hawa hizo vitu tunauza, tunapata riziki yetu ya kila siku. Nikaishi pale kama mwaka mmoja. Baada ya kuishi mwaka mmoja ndio tuweza tukapatana na kijana mmoja pale. Ulikaa kwa kazi ya chokora mwaka mmoja? Nikaanza tukiwa tu pale vijana tulikuwa na hawa pale, nikapatana na mmoja na tukaweza kuishi kama bibi na bwana. Tukaendelea kufanya ile kazi. Sasa wewe alikuwa na nyumba, tulikuwa tunaishi kwake. Tukaendelea kufanya ile kazi, tukaifanya. Kitu mwaka wa 2 ndio nikaweza kuwa mjamzito na nikafanikiwa na mtoto wa msichana. But ule mtoto nilipata through CS. Kijana ndio aliona tunafaa kwenda kwao, tukaenda mpaka kwa wazazi wake. Tukakaa pale wiki moja ndio akaelezea mzazi wake. Baadaye mzazi wake aliweza akamuita kando. Akamwambia, kijana yangu, unajua watu wa kufanywa CS huwa hawaishi maisha mrefu, huwa wanakufa. So huyu mwanamke umeleta sioni kama ataishi, atakufa tu hivi karibuni.
mimi nikisikia tu na masikio yangu juu walikuwa nyuma ya nyumba penye nilikuwa naishi. Sasa vile alielezewa hivyo alikuja tu akaniharakisha haraka akaniambia turudi town mahali tulikuwa tunaishi. Baada ya kurudi pale kaa wiki moja ndio akaanza kuwa na mabadiliko. Sasa ule kijana akaanza kuwa analeta wanawake wengine kwa nyumba. Anakuja hata na 2, 3. Mimi ninaambiwa nilale chini sakafuni bila ya kujifunika na niko na mtoto mdogo. Nalale kwa kitanda. Sasa hizo niko na miezi 2 tangu nifanywe CS. Sasa vile alikuwa anaingia kwa ile nyumba, akikuja na wale wanawake ananiambia ni hesabu. Sasa mimi nilikaa kuhesabu sikaa sijui ni nini ninaambiwa ni hesabu. Ananiambia akikuja na msichana mmoja. Ninahesabu huyo msichana ni mmoja pamoja na yeye ni 2. Kesho hata si kesho baadaye anaenda anakuja na wengine 2. Kwa kitanda yenu. Kwa kitanda yangu. Pia wanaanza mambo zao tu hapo nikiwa hapo ninaambiwa nikae chini hapo. Nijiangalilie. Na ninahesabu idadi ya namba ya watu wenye wameingia. Sasa siku moja ndio akaniuliza ni watu wangapi wamekuja kwa hiyo siku. Ninamwambia pengine ni watu 4 ama 5. Siku moja ndio alienda akakuja na vijana wenye walikuwa tu tunafanya kazi na hawa huko ya chokora. Wakakuja nikawakaribisha vizuri juu ni marafiki zake. Sikudhani kuna kitu kingine. Sasa baada ya kuwakaribisha ndio alirudi akawauliza si mnajua ile kazi mlikuja kufanya huku? Vijana wakaangaliana. Nikaambua hebu simama vua manguo zote. Mimi ninavua juzi sasa na wako wengi kwa nyumba. Ninavua manguo zote. Naambua lala. Waliweza kunitumia siku hiyo walikuja 4. Wote 4 wakanitumia. Gang ya fu. Pamoja na yeye sasa wako 5. Na mzee wako. Na mzalia mtoto. Nimemhesabu hapo. Wakanitumia na sasa wakitumia wanaenda. Sasa mimi nakaa kuumia juu naona ile kidonda haijapona. Naoni kidonda. Sasa huyo kijana nikaa punishment sijui ni nini. Juu sasa unaona mama yake alimwambia mtu asiyesu anakufa haraka. Sasa nataka anitumie kabla nikufe. Huyu ni mother-in-law. Tukaendelea hivyo kaa wiki mzima tena akaanza kuleta trip ya 2. Nikihesabiki siku yangu ikifika tena anawaleta. Na sasa shida ni akitoka kwa nyumba haachi mlango hivyo anaufunga na nje na kufuli. Sasa singepata mahali pa kutokea. Toroka. Kaa ni chakula zinaletwa. Na mwenye kufungua anafungua kama amesimamiwa kwa mlango anaingisha chakula anatoka. Ama saa zingine nashinda hivyo. Sasa siku moja huyu kijana mwenye alikuwa analeta chakula ndiye aliniambia nitajifanya nimesahau na kufunga. Nitajifanya nilikuwa nimeenda kwa choo nikaacha kifungua hapo na kifuli na wewe ukatoroka. Sasa ndiye alinitorosha. Nikaenda kwa mama mwingine. Sasa huyo mama mwenye nilienda kwake nikampea mashida zangu. Kitu ya kwanza alifanya alinipeleka hosi. Sasa kunipeleka hosi ikasemekana tena ile kidonda iko na shida. Nikalazwa hospitali. Nikakaa mwezi moja tena nikatoka. Niliweza kukaa kwa huyo mama karibu mwaka moja. Alirudi akanipea fare nikaenda mpaka nyumbani. Alafu saa tena nikarudi kazi. Sasa alikuwa ameniajiri kazi ya nyumba. Nikafanya kazi nikiwa na mtoto wangu. Sasa unaona nimerudi nyumbani na nikaenda nikaambia wazazi vile kumekuwa. Nikarudi sasa kazi. Nikiendelea pale nikakaa miaka 2 ikaisha. Mwaka wa 3 ndio tena nikapatana na kijana mwingine. Another one. Ukiwa kwenu sasa. Huyo naye tukakaa tukaishi na yeye. Mwaka wa 2 nikapata mimba. Nikajifungua mtoto wa kijana. Na pia ni CS. Sasa huyu naye tulikuwa tu tumekaa vizuri tukiwa town, tulikuwa tunaishi Nakuru town. Tukafanya siku moja tukaenda kwao nyumbani.
Njoro. Vile tulienda tukakuta madha yake na tukakaa tu vizuri, tukakaa kama wiki mbili tukiwa tu salama. So unaona huyu jamaa alikuwa anakunywaga pombe huko kwao, atakuwa kunapikwa pombe. Alikuwa tu mzuri. Vile tulifika huko kwao sasa akaingilia ile kunywa pombe. Akaanza visirani na fujo na yeye, vita bila sababu. Vita bila sababu, hakuna chenye umefanya amekupiga. Saa zingine mama venye mtu anaingia kwa nyumba, nisaidie na maji. Na kuambia wacha niweke mtoto hapa nikuchotee maji. Hiyo imetosha unipige masaa mawili. Vita. Sasa huyo naye akaanza, sasa unasikia huyu mtoto pia ni wa CS. Sasa naye akaanza tu kunipiga, vita bila sababu. Na akianza vita, mama yake anakuja anachukua kiti anakaa hapo na ndugu yake. Sasa wajiangalilie vita nikichapwa. Na huyo mwanaume anakuambia ujue sasa waamue. Left ni ward, right nikikugusa na right ujue ni mochari. Sasa nimekuwa tu kama punching bag pale. Kazi yangu ni kujikinga. Huyu mtu anakupiga mpaka anakuambia umpe masaa ya kupumzika, vile amechoka kukupiga. Na wewe uko chini saa hizo hata ujiwezi. Pole sana. Sasa unakuta umepigwa mpaka saa zingine unakuta uko hospitali. Na ukiwa hosi hawezi toka pale. Ndio usiarauke upeane statement ni nini imeendelea. Sasa walikuwa wanasema wamenipata na huko kwa njia kaa nimepigwa na wakora. Ninatibiwa narudi nyumbani. Sasa ilifika mahali hiyo vita imekuwa imezidi kabisa mingi. Juu hata ilifika mahali alikuwa ananichapa mpaka na huyo mtoto wake, kumtumia kaa kiboko. Ani anashika mtoto miguu kunigonga naye. Unaona? Kuna mahali sasa ilifika, sikuwa nakumbukaga sasa vile alinirusha kisu. Hii ni kisu ilikataa. Ikanigwara nikaendeka, vile niliondokea hivi akawa amerash kwa mtoto miguu. Sasa kwenda kunigonga nikawa bado niko chini. Akagongesha mtoto ukuta. Mtoto msichana ama ni kijana? Ni kijana. Akakufa. Alikufa? Like your baby daddy aliua mtoto kabisa. Na sasa vile huyo mtoto alikufa, walirudi wakageuza wakasema mtoto aligonjeka pneumonia ndio ilimuua. Sasa mimi hakuna venye ningefanya. Unajua sasa zamani aungeshinda ati kesi kayo, aungejua hizo njia zinatumiwa. Unajua watu wa zamani sio kaa saa hizi. Ilikuwa mzito kidogo. Alafu hiyo boma hata wangepigana kiasi gani hakuna mtu angeenda kuamua. Juu ilikuwa inajulikana hiyo boma ni ya fujo, mpaka polisi walikuwa wanaijua wangekuja. Sasa tuliweza kushughulika, nikashughulika mazishi ya huyo mtoto, akazikwa. Mother-in-law alisema kujua, mother-in-law alijua kijana ndiye ameua mtoto. Walikuwa hapo. Mother-in-law alikuwa. Walikuwa hapo, sina chapo wakiwa tu hapo. Sasa walijifanya waliona mtoto akipiga ukuta na wakajua tu amekufa. Sasa ndio waligeuza hivyo wakasema ati aligonjeka. Na sasa hizo mimi naye nimeanguka, sijielewi. Pole sana. Nikaamuka nikiwa hospitali. Sasa vile niliamka nikiwa hospitali, ndio nilijua sina mtoto, mtoto alikufa. Hawa kuwauliza wakaniambia ati vile niligonjeka naye mtoto aligonjeka tu hivyo akakufa. Lakini nilirudi nikarudisha memory. Nikakumbuka kuna vile huyo mtoto aligongeshwa ukuta. Tukamzika. Pole sana. Sasa huko hata nilikuwa najaribu ninatoka, ninajikuta nimerudi. Nikitoka ninatoroka, ninakuta tena nimerudi. Kwa hiyo tu boma? Kwa hiyo tu boma. Hata umeua mtoto? Kwa nini ilikuwa mbaya na wewe? Sijui, nilikuwa tunakuta hata nikienda mradi tu Nakuru nimeshuka hivi. Singezunguka hata town ati kununua kitu. Ni after natoka hii gari nijue gari ya nyumbani iko hapo, niingie kaa nimeenda. No ati nimaliza ati dakika 20 nikizunguka hapo. Ninampata ndio huyu ako kwa mkongo yangu. Ananiambia pita hii mpaka nyumbani.
na ungekataa. Sasa huyo mzee tukasumbuana na yeye hivyo miaka mingi. Juu ya mtoto wangu wa kwanza ni wa 87. Huyo mwingine alikuwa wa 90. Na sasa nikarudi nikapata sasa mwingine wa 3 huko kwake sasa. Baada ya huyu kuzikwa nilipata mtoto mwingine. Na pia bado ni CS. Sasa na huyo wa 3 bado nilikuwa nateseka. Kazi zenye ninafanya sina nguvu. Na nakuja ninachapwa. Ovyo siwezi toroka, hata sina pesa, sipatagi pesa. Labda nilikuwa natokaga huko hata miguu. Kutoka Njoro naenda miguu mpaka Nakuru. Sasa kutoka Nakuru mpaka Kericho unaona sina fare. Ninarudi tu kwa town, ananikuta tena huko. Ninarudi nyumbani. Sasa ilikuwa inabidi ananipiga, saa zingine akianza kunipiga ananipiga, wanaacha nimefaint. Wanaenda wananitupa kwa barabara mahali kuna junction. Au ni mother-in-law na kijana? Ndipo sasa hata mtu akipita hapo in case niwe nimekufa, watajua nilipigiwa na huko kwa barabara nikitoka zangu. Lakini Mungu ni mwema, sikufa. Amen. Tulipishana na huyo mzee. Juu unajua mimi haja yangu nilikuwa na haja sana kuwa na boma yangu. So ndio nilikuwa inafanya ati ninavumilia. Juu sikuwa najua. Sikuwa najua ati sasa nilikuwa nadhani wamama wote wenye wanaishiki wanapitia hizo shida wanavumilia. Ati hivyo ndio watu huwa wanajenga boma ati ni kuvumilia. Juu na mama yangu alikuwa ananiambia kitambo mwanamke ni kuvumilia, sasa akitulea. Sasa mimi vile niligrow nilifikiria yenyewe hii ndio ile kitu mama alikuwa ananiambia. Sasa nakaa kujikasa juu ya boma yangu. No, haikufanyika hivyo. Tukakaa na hizo mashida za vita za hapa na pale. Niko hospitali nilikuwa nimepigwa nini. Sasa kufika hii crashes ya 207 wakati ilikuwa tukiwa hapo sasa, unajua watu walikuwa wanakuja na vita, tulikuwa tunajificha mahali kwa vichaka, kwa shamba. Sasa sisi tuliingia mahali kwa shamba, tukajifunika na hizi vitu za mahindi. Na hawa mahali walienda, sasa huyo bwana wangu mahali alienda kujificha. Pole sana. Wakawa nao wamepatikana, wameonekana. Sasa sisi tukiwa mahali tulikuwa, tuliona wakiuawa. Walikatakatwa wakiwa watu 7. Mzee wako akiwa ndani? Wakakatakatwa mahali pale, wakauawa hivyo. Sasa unaona tena hiyo ni shida ingine, unaachwa na watoto. Nikanini? Tukajikasa, tukamaliza maombolezi na tukamzika. Sasa vile tulimzika ingawaje hata alinipitishia magumu, bado nilisikia vibaya vile alikufa. Huyu ni baba ya watoto. Nikachukua tu hiyo majukumu tukamzika. Sasa mother-in-law pia. Baada ya kumzika sasa ule mama naye akaanza zake. Mother-in-law sasa. Hizo vitu zote ni za mtoto wangu, na unasikia tumetafuta naye, hata tukikuja home tulikuwa tumetafuta nilikuwa Nakuru. Na tukanunua mpaka mahali tukajengea watoto. No, mother-in-law alisema ni za mtoto wake. Mimi hakuna wakati nilifanya kazi. Ni za mtoto wake. Mimi kitu niliruhusiwa tu kutoka naye huko ni watoto na nguo zenye walikuwa wamevaa. Hizo vitu zingine zote wakaninyaganya. Na sasa huyu msichana wangu wa kwanza alishakuwa mkubwa juu alikuwa na mtoto. Alikuwa na mtoto mwenye alikuwa na wiki moja tukitoka baba yake akiuawa. Sasa akiwa na ule mtoto, unaona sasa tumetoka tu hivi na walishuhudia baba yao akiuawa. Sasa ule mtoto alinyamaza akaniuliza, mama,
hatutaona dadi tena, hatutakuwa na kwetu, na shosho ametufukuza, tunaenda wapi? Mother-in-law. Nikamwambia tutaenda tu, Mungu atatusaidia, tutaona mahali pengine. Sasa ndio nilichukua jukumu niende nyumbani. But sasa mimi kitu yenye vile nilifika tu nyumbani, kitu ilinishangaisha. Baadaye nikute mama yangu kwa nyumba. Nilipata kaburi hapo nje. Ye mama yako. Hii inamaanisha like your mother died kama ujui ama? Mama yangu alikufa kama mimi sijui. Na sikupata mtu wa kuniambia. Nilikuta mama yangu ameshazikwa kama mwaka mmoja. Sasa unaona zamani ya kukuaga na simu, ni barua zilikuwa zinaandikwa. Sure. Sasa haikunifikia. Mimi nilienda sana nikakuta mama yangu naye amekufa. Sasa mimi nikaona maisha yangu imeisha. Juu sasa huyu ni mzee amekufa, nimefukuzwa. Huyu ni mama na sina mama. Nifanye nini? Mimi nilienda tu kwa kambi ya IDP camp. Nikaishi huko na watoto wangu. Sasa nikiwa pale, huyu msichana wangu unasikia ako na mtoto wa wiki moja. Alikaa tu wiki moja. Akatoka tu venye mtoto anatokaga. Huyo msichana aliendaga tu hivyo. Akaniwachia mtoto wa wiki 3. Nikaishi kulea ule mtoto. Sijui mama yake mahali yako. Na mama yake ni mtoto wako? Nikakaa miaka 2 ikaisha. Ndio alirudi akakuja. Vile alikuja, akakuja na mtoto mwingine. Sasa mimi sijui nini nilishikaga huyo mtoto ndiye akaendaga hivyo. Vile alikuja na huyo mtoto mwingine, sasa tena huyu amefikisha miaka 2. Akakuja na mwingine akiwa na mwaka 1. Mtoto mwingine? Alitoka tu hivyo na akaenda sijui kwenye anakuaga. Sasa mimi wale watoto ndio nimekuwa nikiwalea, wajukuu wangu 2. Mama yao sijui kwenye aliendaga. Sijaimuona kabisa. Sasa nimeteseka na wale watoto, shule, nyumba, chakula sipati. Juu mimi kutoka hiyo 2007 nilisikia vibaya sana. Nikaangalia maisha yangu vile nimepitia na hao wazee. Nikaamuria tu acha nikae hivyo. Nikaambia Mungu tu anipe neema na niishi hivyo. Juu sijui wa 3 na wa 4 venye watanitenda. Unaona nikawa na uoga wa kuoleka tena. Sasa mimi ninakaaga tu hivyo, nimemtegemea Mungu. Mimi tangu hiyo mwaka mpaka wa leo, mimi sina hata mtu ananisaidiaga juu hata unga hata siku moja. Nisipoenda kibarua kaa hiyo umesikia nikisema naenda, siwezi pata lingine. Na watoto wako shule, kibarua kaa hiyo ni ya kufua manguo. Unaenda unapata mtu anakulipa 300. Hiyo 300 ndio utakula na ndio utalipa nyumba ya wenyewe, ndio utalipia shule. Unaona hiyo maisha ni mzito sana. Sasa nikasema tu nijiongee juu kitu imekaa kunikula kwa roho sana. Pengine nikijiongea hiyo mzigo sitakuwa nikifikiria sana. Itapungua. Sasa mimi ndio ilikuwa imefanya hata niwaite. Nipeane hiyo story, hiyo kitu initoke kwa roho yangu juu nikifikiria ile maisha nimepitia. Pengine hata kuna mwingine huko nje anapitia na ana mtu wa kuambia. Kweli, na atakusikia. Na atanisikia. Maisha ikuagira. Yaani maisha ndio naambia wa mama mwenye anaona tu amekaa kwake vizuri. Ajaribu tu hata siku moja, anachukua tu siku moja anaombea wa mama wenzake. Kweli kabisa. Juu ni neema tu inafanyaga mtu akuwe ako na boma yake na familia yake yote. Sasa unasikia mimi
nilipotewa na boma, nikapotewa na mzee, nikapotewa na mtoto. Sasa mimi nimekaa hata sijielewe, sina kwenye nimeelekea. Lakini huwa nashukuru Mungu sana juu Mungu hajai niachilia. Hajai niachilia. Sasa huyo msichana, huyo mjukuu wa kwanza, sasa ako form 1 anaenda form 2. Mimi niko na deni ya shule ya last year. Mwaka mzima mimi sikuweza hata kumlipia pesa. Ninadaishwa 15,000. Kuongeza ya hii second unaona inafika 20. Haya, huyo mtoto mwingine ako grade 6. Pia na yeye ako na deni kwa shule. Mimi nimeshindwa kabisa kuwalipia. Na sasa shida ni siwezi nikawaachilia watoto. Jua watoto ninalilia future yao wasije wakapitia yale mimi nilipitia ama yenye mama yake amepitia. Na sasa unaona ni watoto wa wasichana. Nikiwaachilia sasa hivi unaona maisha yao itapotea. Kweli. Na watakuwa wakinilaumu. So ndio nilikuwa naomba tu usaidizi kama kuna mtu ataweza kuwa na usaidizi wa kuwalipia tu shule na mahali wanakaa. Kweli. Juu sasa unaona wazazi, na hata nitaongelesha wazazi niwaambie, mzazi tu ukiona mtoto wako, uko na mtoto hapo, shukuru Mungu na uombea mtoto wa jirani. Na ukae mtoto wako akiolewa, taka kujua sana kwenye anaishi, familia yenye anaishi naye huwa anatritiwa aje. Juu sasa unaona mimi nilikuwa kunyamaza, siku anasema kwetu yenye ninapitia. Juu nilikuwa unaona sasa zamani ukishaoleka umeoleka. Watu wa zamani hawakuwaga kaa saa hizi. Na tutatoka na uende. So ukitoka tena itakuwa ni makosa kwa mzazi. So mimi nilifinyika hivi yote kwa kutoelewa na kwa kuogopa mzazi. So kama mimi ningepata ati ninaenda naambia mzazi ninapitia haya, pengine singefika mahali niko. Na hata watoto na wengine wenye watanisikia, mtu ajaribu kuwa close na mzazi wake. Anamwambia mam ninapitia haya, mzee wangu ananipitisha haya na haya. Juu saa zingine hata sisi watoto ndio tunarusha watoto wetu kwa majukumu kaa hiyo. Juu wewe tu mzazi umeletoa mtu na umeona yenyewe huyo mtu ni mzuri, ana fit kukaa. Sasa ule mzee akikuja akiongelesha mama, sasa mama alikuwa anaona mimi nikaa naongea uongo. But baada ya yote kupatikana ndio walirudi kujua. Na kweli mtoto alikuwa anaongea ukweli, sisi ndio tulifanya nini akapata haya mengine. So wazazi ningewaisihi tu mtu angalie mtoto wake penye yako. But sijasema ati sasa unaenda tena juu hata sisi wasichana ama hata wasichana nao unaona pengine kuna maana anaoleka anaenda kuharasi nini kijana wenyewe. So both wazazi, mimi sijasema ati mtoto wa msichana tu ndiye anaharasiwa. Pia hata vijana wao unakuta mtoto wenyewe ameharasiwa kabisa. Na ule in-law anaona hivyo na anajua hivyo. Kwa hivyo hata sisi wazazi tuchukue ile jukumu ya kuwalea watoto venye wanafaa. Uonyeshe mtoto njia yenye inafaa kujenga boma ni hivi. Sisi wote ni binadamu, tumeumbwa. Sasa kama mimi naambia wazee nao nitawaongelesha niwaambie, tafadhali tu kama umeoa mtu na umeona hamuwezani, heri tu mwambie kiroho safi. Unajua hata mkionana mliongea kiroho safi hamkukosana. Tena niwaambie ukipata mtu na mmefika mahali mmeshindwa kuishi, unaona hamuwezani, baada ya kumtesa ama punishment zingine, mwambie tu kiroho safi, mimi hatuwezani, tafuta njia ingine. Juu sasa unaona hii kutesana ndio inafika mpaka mtu amejiamria kujitendea mabaya yenye haingefika hapo. So mimi nasema tu sasa hii mtu akiwa na familia, hebu tu ajaribu kuiongelesha. Juu sahi generation yenye tuko sio kama ya kitambo. Sahi unaona watoto wako na ujanja sana kutuliko. Juu sahi mtoto wa 15 anakuchorea tu kitu na unaona ni ukweli.
Mimi siku hiyo nilikuwa na 15, nimefikisha mpaka 20. Sikuwa na hiyo ujanja ati nitafanya hivi nifanye hivi. Mtu anafanyaga hivi. Ndio ilikuwa inabidi ninanyenyekea tu pale ati ninaona msimamo wangu ni wapi? Ni mahali moja tu. Juu nilijua ukioreka umeoreka, hakuna kushinda ukitoka ama nini. Unastiki pale. Ndio ikafanya mpaka nikaumia hivi yote. Pole sana. Sasa mimi ndio nimepitia katika maisha yangu na inaniumaga juu. Sasa unaona hata niliogopa nikasema saa hizi hata kama sijui kantesa kana mzee hivyo tu kwa nyumba. Sisemagi wote ni wabaya. Nasema siku Mungu atanipea wangu nitaishi naye kama bwana. Kweli. No wenye wako na mabwana sasa mtu ajaribu kutunza bwana wake. Najua njia ya kulea familia wakiwa pamoja. Juu kitu kingine nimekuja kujua kwa nyumba. Unaona mtoto. Ukilea mtoto bila ile sauti ya mzee. Kusikia kuna mhuruma kwa hiyo nyumba. Inakuwa ni mzito sana. Sasa mimi niko na experience ya kulea watoto na nimekuja kujua. Mtoto bila kusikia sauti ya mzee kwa nyumba. Ya baba. Ya baba. Huyo mtoto utamlea hata mtakuwa mnasumbuana sana juu kuna mali inafika sasa hata akuogopi wewe. Anaona wewe ni kama umekuwa sister yake. Sijui kama umekuwa mwenzake, hakuna mali anakuogopa. No akisikia tu sauti ya baba hata kama ana nguvu. Huyo mtoto anakuaga kama ameogopa. Kuna vitu anaendaga akiogopa. So mimi nitaambia wamama kulea mtoto ukiwa single ni kitu mzito sana. Wenye wanajiitaga single, hakuna single mtu anakuwa single. Juu huwezi kuwa single na kuna mtu bado analeta unga, kuna mtu analipa nyumba, hiyo hauko single. Kuna mtu bado anasikika kwa nyumba yako, hiyo sio single. Naambiaga waniulize maana ya single ni nini. Hiyo miaka nimekaa. Hata hao watoto ni washahidi. Wanajua tu shosho hao anaga rafiki mwingine. Sisi tu ndio marafiki wa shosho, anaga rafiki mwanaume. Na hiyo ndio ilinifanya nikasema hata niwalee hivyo wasikuje wakaenda na njia zao waseme shosho ndio alituonyesha. Shosho alikuwa anawaletea wanaume kwa nyumba. Shosho alikuwa anaenda anatuacha. Sijawahi hata siku moja kuwaacha kwa hiyo nyumba ama kwenda. Niliamini tu Mungu wewe ndio utakuwa ukinisaidia kwa chochote. So mimi Mungu akinipea kazi naenda nafanya. Nikikosa tunakula yenye iko kidogo. Unaona? Na saa hiyo kazi hata inanilemea. Juu saa zingine hata kuchukua mawe kaa hii inanishinda. Nikipata ya mjengo inanishinda. Kutokana na ile vita nilikuwa nachapwa mahali pale. Kwa mgongo nakuwa nimewekwa belt ile ya mshipi ya chuma. Siwezi inama sana. Siwezi nikafanya kazi mzito vile. Na saa juu sina mtu nimetegemea. Unaona tu itabidi nifanya. Ninafanya, ninapata kaa wiki mzima nimeumia. Sijaenda. So ndio nilikuwa naomba usaidizi. Juu sasa hao watoto ninalilia tu future yao. Wasije wakapotea. Usijali mama. Mimi nataka nimefurahia sana kwa ujio wako kwenye makubali mwito na kubali pia tukuje hapa. Si rahisi mtu kuja kuongea mambo yake hivyo wazi. Imekuchukua a lot of courage, si ndio? Na Mungu atakubariki sana. Maana umefungua watu wengi macho. Wenye wako kwa zile ndoa za vita, wanashangaa nigwamilie ndoa nifanye nini? Anapenda ndoa yake sana, umeshamfungua macho, si ndio? Ningependa turudi nyuma kidogo. Penye unasema baby daddy aliua mtoto. Tupatie taswira, ulihisije? Ulichukua hatua gani? Sasa hizo mother-in-law najua washageuza kila kitu. Wewe umeishi na hii uchungu kwa roho. Au kumkaa chini ukamuongelesha ukamwambia tufanye hivi na hivi. Umeua mtoto wetu. Badilika, kubadilika. Tuambie. Sasa wakati huo hata hakuna kitu angeweza kusikia ama juu sasa unajua mimi singemwambia direct umeua. Lakini hata yeye alikuwa ananyamaza ananiambia huyo mtoto nilimgongesha bila kuta. Na mimi namuuliza wakati gani mtoto ashaikuwa vimbo kwa nyumba, tena ni mtoto wako kuzaa. Mbona usike? Yaani nilihisi uchungu. Nikaona
Ni mtoto wake kuzaa, sio mwenye nilikuja na yeye, ni wake first born wake kuzaa, na anamuua, na amemuua. Alafu sasa kuna mahali ilibidi nikisema ninaenda, walikuwa wanachukua jembe. Ananiambia kaa unaenda ubebe mpaka hii mzigo yako. Gani hiyo? Ile maiti. Hey. Wanaenda wananifukuria, wananiambia kaa utatoka hii boma ubebe mpaka hii mzigo yako. Ndio siku moja nilimuuliza aje, yani niulize, hii maiti mnakahaga mkinistua naye kunifukuria maiti ni kwa nini? Kwa sababu ule mtoto tukumuhifadhi pale, sio ati niliwaambia niwekeeni hii mzigo, nikipata nafasi nitachukua. Ni mtoto wako. Sasa hiyo mara 3 umejaribu, unaenda unafukua jeneza, tena unafunika. Imekuwa ni inamaanisha nini kweli? Sikuelewa hiyo sababu kabisa. No, nilihisi uchungu. Juu huyo mtoto tu, yani alikufa kimadharau kabisa. Na hakuwa na makosa yoyote. Sasa unaona ile maneno ati ya kuongea ati abadilike, hiyo hangeweza. Hangeweza kabisa. Juu ile kitu ilikuwa imemuingia kabisa. Hata nikijaribu kuomba, ninakuta hakuna kitu ninafanya. Hata maombi peke yake siwezi nikaomba. Inafika mahali unaambiwa mpaka kanisa usijaribu kuingia kanisa. Sasa unaona nilikuwa tu ninaomba nikiwa nyumbani. Lakini hiyo mtoto kuuawa nilisikia uchungu kabisa. Ndio naambia watu wenye wako kwa ndoa, mtu achunge sana. Wakati unaona mmebishana, hiyo ndio unakuta mtu ameua watoto na mzazi pia. Afadhali ukiona tu kuna kitu mtasuluhisha, mkae chini, muitane, mkae chini, hiyo kitu isuluhishwe kabla haijafika. Juu sasa ndoa zikikuwa hivyo, ni wengi watakuwa wameumia, wamekufa, wamepoteza watoto wao. No, hiyo uchungu ndio, yani nikinyamaza tu saizi tu, hata nikiwa tu peke yangu hivi, huwa naonaga ako kapicha kwa huyo mtoto. Na naona tu, yani penye tu, mpaka saa zingine nasukiaga kichwa yangu hapa, imeniuma kabisa. Nikifikiria huyo mtoto, sijui ni vile aliogeshwa. Nikifikiria tu, nifikiria maneno ya huyo mtoto, kichwa ndio hiyo imeniuma. Inakuuma. Sasa ndio nikaona tu niongee, kitu iniisha kwa kichwa. Juu pengine hata familia yangu hawakujua maneno yenye nilipitia. Hawakujua. Hakuwahi kuuliza kwa mtoto wako? Waliniuliza na nikawaambia mtoto aligonjeka na akakufa. Juu sasa hivyo tu ndio ningesema. Hakuna lingine ningeongezea. Singeweza kuwaambia. Juu nao pengine hata hawangeniamini. Pole sana. Sasa niliteseka sana kwa maisha yangu. Yenye tu sahi bado unaona naendelea kuteseka na hawa wajukuu. Kweli, pole sana. Sasa swali lingine, hapo mbeleni ulisema mzee wako angeleta wanawake kwa nyumba. Na kisa kilikuwa vile ulifanya CS, mother-in-law alisema wasichana, alimshawishi wasichana wa CS wanakufa haraka. Sasa mimi nataka nijue, mimi pamoja na watazamaji, huyu mzee wako alikuwa mtu wa tabia gani ikifika wakati wa mapenzi? Alikuwa mtu wa kulazimisha? Tuelezee, tufafanulie. Sasa pale hakuwa na hiyo shida. No, sasa vile aliambiwa na mama yake, yule kijana hakuwa ana shida ya kukaa na mimi. Lakini sasa ni wale watoto wa mama wanashauriwa na wazazi. Sasa vile tu aliambiwa nitakufa haraka, ndio naye akatupa tumaini yake, unaona. Akaona kabla huyu mtu akufe apotee watu wengi, wacha awe amesaidia watu. Nikaa usaidizi, sijui nikaa nini, alikuwa ananitumia hivyo. Sasa anaona kabla nikufe, watu wengi wawe wamenipitia, sijui wamesaidika kunipitia ama ni nini. So unaona, analeta wanaume kwa nyumba.
Juu mimi hata kuleta wanawake haikuwa na shida. Sikuwa na shida naye. Juu hata nilikuwa namwambia afadhali hata ungekuwa na moja. Sasa wenye kwanza madharau yenye iko unawaleta wawili wako hapo. Wananitusi, wanaongea vile wanataka. Na ninaambiwa kaa ujiangalilie. Wewe ni mshamba, sijui hata ulitoka wapi. Sasa mimi ninachapwa, ninakaa hapo nijiangalilie. Mimi niko kwa simiti, hao wako kwa kitanda yangu. Na atawatumia tu wote wawili. Like, angelala na wasichana wawili. Two ladies. Hapo. Na wanakubaliana tu hapo. Sijui sasa ni mimi walikuwa wanaweka ile roho ya kufinyika ama. Na sasa hapo ndio umesikia nimekuambia afadhali mtu ukishindwa na mtu mwambie tu atoke aende. Juu unaona kama angekuwa naacha mlango hivyo. Mimi ningepata nafasi ya kutoka na niende. No saa like alikuwa anataka anitumie hivyo nikufe. Vile aliambiwa na mama yake nitakufa haraka sitaishi. No, Mungu ni mwema juu siku sijakufa mpaka wa leo. Na yeye alikufa hivyo. Pole sana. Mimi unajua hii kitu inashangaza. Mwanamume kuleta wanawake wawili kwa nyumba. Anawaleta. Hii inaitwa ndio threesome. Sio kama umesikia hilo jina? Threesome. Sasa unaona how are they doing it? Anawaleta, anawaweka hapo. Sasa unaona anawatumia. Wa kwanza ndio huyo anatangulia. Wanacheza vile wanacheza, mwingine tena anarudi. Mimi niko hapo sasa hizo wanafanya hizo vitu. Na mimi sasa hizo nimeambiwa hata nitoe manguo zote niko uchi. Pia wewe. Sasa mimi nahisi mpaka baridi juu niko kwa simiti. Niko na CS. Mimi sasa hiyo hawezi. Sasa mimi nikwambia naambiwa nikao ndo watu wenye wataingia. Siku yangu ikifika sasa ndio analeta vijana wenye wanatosha ile namba. Nimwambia kama walikuwa 5. Ananiuliza siku hizo 3 tumekuwa wangapi? Nimwambia 5. Si anaenda tu, mimi nafikiri bado anashika ile hesabu, sikujua hesabu ni ya nini. Usiku uzionio ndio sasa atakuja na vijana. Lakini kuna moja sasa huyo mwenye alikuwa ananiletea chakula ako tu ndani yao. Wakati sasa ilifika ni hiyo maneno nimevuriwa mpaka manguo wako hapa. Yeye tani yake ilipofika. Kijana. Yeye hakufanya chochote. Aliniambia tu acha nikae hapa juu nikulalia kwa kifua au nikaa kuna kitu nafanya. But mimi siwezi nikafanya hivi. Nikiimagine ni sister yangu. Sasa akasema wacha ni imagine ni sister yangu sasa anafanywa hivi. Siwezi nikafurahi. So yeye alikuwa amenialata kaniambia mimi hakuna kitu nitafanya. Alikuwa anatia hiyo saa kama wanasikia. Hawakuwa wanasikia. Si sawa wanacheka na hawa wasichana huku. Na sasa yeye ako hapa chini, tuko na yeye chini. Sasa yeye hakuna kitu alifanya. Juu hata dakika mwisho ndiye aliniokolea kunitoa kwa ile nyumba. Akaniambia huyu jamaa sio wa kwanza. Anafanyaga wasichana hivyo. Alafu anarudi anawaua. Anawaua. So kuwa ilikuwa kitu yake. Anaua, anarudi anaenda anatupa. Kuna takataka inakuwa Nakuru. Inaitwa Kyoto. Kuna kishimo kinakuwaga hapo. Sasa hapo ndio alikuwa anaenda anarusha mtu. Anawapea kazi tena ya kubeba kwenda kurusha. Akaniambia juu mimi sitaki. Na wewe nikaa dada yangu, nitakuokoa kwa hii nyumba. Wewe nikileta chakula nitajifanya nilienda choo nikakuta umeto ama nilikuacha uende kwa choo ukatoroka. Sasa mimi ndio niliweza kuokoka kwa ile nyumba nikaweza kutoka hivyo. Huyu ni mtu tata kuua mtoto kama alikuwa anaua wasichana anaua sasa mtoto wako hataikuwa kitu ngumu. Haikuwa kitu ngumu kwake. Ni mtu alikuwa amezoea muuaji. Mungu alikusaidia sana. Ni Mungu amenifikisha hapo juu zile mangumi huyo mtu amenisukumia. Ukisikia nakwambia ya right ni mortuary ya left ni ward. Ukweli alikuwa maajiria nimelala kwa ward hata siku 3 ama 4 kasi jisikii nimekufa. Siku nitarudisha fahamu ndio nashindwa huku nilikujaga aje. Sasa nikiamuka hapo kwa bed. Hawezi akataka niamuke.
madaktari waniulize nipeane ni nini, ni yeye amenipiga. Sasa alikuwa anasema ni watu waliniokota na huko kwa barabara kaa nimepigwa. Ndio wakanileta hosi. Sasa mimi nimesurvive hivyo. Pole sana. Na wewe lengo lako kuja kwa show siku hii leo ilikuwa lipi? Asante sana by the way kushare story yako. Tena asante sana. Lengo lako ni lipi? Sasa nilikuwa najiongea hivyo kusudi hawa wajukuu wangu. Nilikuwa naomba usaidizi, mtu yoyote atakuwa na usaidizi anisaidie niweze kuwalipia masomo yao juu waweze kuendelea na maisha yao. Unaona watoto wa wasichana sitawaachilia maisha yao ipotee. So ndio nilikuwa naomba kama kuna mtu ako na usaidizi wa shule anisaidie na mahali wanakaa. Na nitashukuru na Mungu atawazidishia watu wenye watanipatia. Namba yangu ya simu ni 0729997502 0729997502. Majina ni? Majina italeta Carol Njau ama Caroline Wanjiru Njau. Kwa Facebook niko, kwa WhatsApp watakuta hiyo namba, sina namba lingine. Kweli. Sawa. Now to my esteemed viewers, thank you so much for staying tuned up to this moment. It has been a story ambayo si ya kufurahisha vile, na tunashukuru Mungu kwa sababu amemweka paka saa hizi. We say God is our fighter and he sees through, he sees the heart. Haangalii mwili, despite the mother-in-law kuangalia mwili, kuadvise kijana atakufa. You see, kijana ndiye anatangulia kufa, but tunasema yote it's all just for it was meant to be. So my guys, let the will of God be done to this lady. Tunataka tumuombe. If you have any kind of support, just support her wherever you can. And if you have such a story, feel free to share with us. Manake watu wengi sana wanaumia, wangetaka tu sauti yao isikike. I know among you people watching this video, kuna wale ambao wanaguswa na wanasaidia watu kama hawa. And such videos, you always ask, what happens to these people after we've aired their stories? Their stories after tume-air zinakuwa pale kwa community tab. Join. Unaona pale kuna button na kuambia join channel. When you join the membership pack, pia kuna link hapa chini kwa comment section. Utaona vile wanasaidika. You will see them giving their testimonies pale. Editors wanafanya kazi yao na mtu wana videos pale. Just go join, then relax. Zikikuja you'll get alerted. Keep on subscribing, keep on supporting the show, keep on supporting the show, keep on supporting our guest. May God bless you up to this moment. Bye bye. Till we meet again.